Nakwambia, dem akiulizwa, mbona atakuja na jacket, ati sitaki kuharibu outfit, sitaki kufanya nini. Ah, sasa mimi nishikwe na homa, ati ndio nionekane gentleman. Ah, mimi siwezi kubali. Wacha ikae. Your story, it makes sense. Hapa na hapo ni nini? Abdi! Oh my goodness, 20, goodness. Abdi, yani uko hai. Abdi, you are alive. What the heck is going on here? Abdi, si ulikufa. Abdi. Huh? Abdi, na vile nimekuwa nikiku. Abdi, hata siamini ni wewe. Yani Abdi, nimekulilia. Abdi, nimekuomboleza. Abdi, yani ni juzi tu. Nilikuwa hapa nalia 2 years anniversary tangu ukufe. Na kama uko hai Abdi, sinilienda na ule rafiki yako Fauzi Kariyoko siku ya mazishi yako. Yoni Abdi, kama ulikuwa unataka to break up na mimi, was it so hard kuniambia? Ungeelewa. Nini singeelewa ngombe wewe? Yani, ulinipangia kipindi. Fauzi ananiambia vile lazima ungezi kwa hiyo siku, tusijui. Wewe! Tocha wewe! Ngombe, wewe ni fala sana. Hata siamini nilikuwa nakulilia. Ngombe wewe, naomba ukufe ya kweli. Na ukufe wewe. Boss, my condolences. Njoro wa Uber.